Hello good people, welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. The Mogizi Kingpin Samidoh amedokeza kwamba ndoa yake na Kare Nyamu haijakuwa rana starehe, ikapelekea yeye kuzungumzia challenges ambazo anazipitia baada ya kupatana na Nameless na Pascal Tokoding. Samidoh alisema alidiscuss marital challenges ambazo anazipitia kwa Nameless na Pascal kwa kuwa wote ni married men. Samidoh alinote kwamba would get into trouble with Kare Nyamu akifika nyumbani na kuenda straight kwa bathroom ku take shower. Alisema hivi, naambia hao majamaa, ukitaka kujua kuoga ni mbaya kwa ndoa, we toka kazi uingie kwa bafu direct. Hii comment ya Samidoh iliweza kufanya Pascal Tokodi kureact na kusema, we wacha kutuseti. Kare Nyamu and Samidoh relationship has gone through turbulent times in recent days. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe for more updates.